kubwa taarifa ya kifo cha mzee wetu mwasisi wa TANU na mshiriki mkuu wa mapambano ya kutafuta uhuru kwa nchi yetu mzee Ali Sykes. Ilitokea jana tarehe 14 mwezi wa 5 Nairobi nchini Kenya. Hakika kifo hiki kimeleta pengo kubwa kwa Chama cha Mapinduzi kama chama kilichorithi mikoba hii na mwendelezo wa ukombozi wa nchi yetu kutoka chama cha TANU kilichoongozwa na mapambano ya kudai uhuru wa Tanganyika ambacho mzee Sykes alishiriki kiasi hapo tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 1964 katika mtaa wa Lumumba hapa mjini Dar es Salaam. Kwa wanaofuatilia historia ya mapambano ya ukombozi wa nchi yetu watakumbuka kwamba tulikuwa tumebakiwa na hazina tatu tu zinazotembea za historia ya fikra zinazohusiana na mapambano ya kudai uhuru wa nchi yetu. Moja ya hazina hizo tatu ambayo ni mzee wetu Ali Sykes ndiye mtoka jana. Hivi sasa kati ya wazee 17 walioshiriki kuanzisha TANU waliobaki wawili tu, yaani mzee Mdimu na mzee Bobotu. Wazee wenzake na mzee Ali Sykes na hata sisi baadhi ya wazee wachache tulikuja kuitambulisha hata na kudai uhuru baadaye walithamini sana mchango nafasi yake kuisomia mtama. Yapo maandishi ya historia yanayoeleza kwamba walipokaa kujadili jina la chama kipya kitakachochukua nafasi ya TANU ili kuanza rasmi harakati za kisiasa badala ya dhima ya awali ya kupigania maslahi ya watumishi wa Kiafrika wa Tanganyika, pendekezo lake lililo kabila kwamba chama kiitwe Tanganyika African National Union. TANU huo ni mchango, si mchango mdogo, mchango mkubwa sana. Wanatano tunaenzi na Watanzania kwa jumla na kustahi kwa kumwenzi. Alipewa heshima ya kushika kadi namba 2 ya TANU. Hayati baba wa taifa Mwalimu Nyerere alikuwa rais wa TANU wakati huo kwa kadi namba 1. Kabla ya kujihusisha na shughuli za siasa, marehemu Sykes alipita katika mapito mbalimbali yaliyomjenga katika msingi ya kuwa kama alivyokuwa. Tangu mwanzo wa mapinduzi yake aligusa sana na mambo yanayohusu haki za watu, alichukia sana mambo kama ilivyokuwa wanaambia wengine wa familia yake na familia ya mzee Sykes. Mzee Ali Sykes alikuwa mwanajeshi aliyezunguka katika maeneo mbalimbali kuanzia mwaka 1943 mpaka 46 akiwa katika jeshi la kikoloni lililoitwa KAR. Katika mizunguko hiyo alipita katika nchi za Burma, Ethiopia, Ceylon na Somalia. Uzoefu aliyopata katika mizunguko hiyo na operations za kijeshi ulimfundisha mambo mengi na ukamjengea moyo na fikra zilizokuwa msingi wa mambo yaliyokuja kujihusisha nayo aliporejea nchini. Japo alipanda ngazi hadi kufikia cheo cha sajini ambacho kilikuwa cha juu sana kwa askari wa Kiafrika katika kipindi hicho, lakini alichukizwa sana na jambo moja, na ndio ubaguzi. Katika masimulizi na kwenye maandishi mbalimbali imenukuliwa kieleza kukerwa kwake na hali ya ubaguzi jeshini wakati huo. Amenukuliwa akisema kulikuwa na ubaguzi hata kwenye kula. Kulikuwa na mlo kwa ajili ya askari wa kizungu, alafu mlo kwa ajili ya askari wa kiasia, na mwisho mlo kwa ajili ya askari weusi. Jambo hilo halikupendeza sana. Vile vile alipoachana na mambo ya jeshi na kuingia katika utumishi wa umma katika serikali ya kikoloni, alikuwa mwendelezo wa jambo hilo hilo lisilompendeza. Katika maandishi mtabuni yaliyotokana na masimulizi yake, amenukuliwa kulaumu hali ya ubaguzi katika serikali ya kikoloni. Alisema daktari mweusi aliyefuzu vizuri huko Makerere alipata mshahara nusu ya kima alichokuwa anapata Mtanganyika wa asili ya kiasia aliyepata kwa fuzu chumushu. Ali Sykes aliona ubaguzi wa aina hiyo, hivyo aliamua kutumia kila fursa aliyotokeza kupinga ubaguzi
ulioendeshwa na wakoloni. Alitumia kauli ya ana bwana na kauli ya kalamu. Mwaka 51 aliwahi kuandika makala iliyoshambulia sana utawala wa kikoloni bila kujali kwamba yeye alikuwa mtumishi wa serikali ya kikoloni. Katika kumwadhibu serikali ya kikoloni ilimpa uhamisho kutoka Dar es Salaam kwenda Korogwe. Akiwa Korogwe alitafiana na jambo na afisa ya kizungu sana. Katika kumwadhibu akapewa adhabu tena akapelekwa mbali zaidi Arusha. Na ilikuwa uhamisho wa kuripoti katika kituo kipya ndani ya muda wa saa 10 tu. Kishindwa unafunga. Katika kuadhibu serikali, katika kile kinachoelezea tabia yake marembo sasa ya kutovumilia ubaguzi, kutovumilia kejeli, dharau na fedhuli za wakoloni, akiwa Arusha alitafiana tena na afisa wake wa kizungu akamzaa kibao. Safari hii adhabu yake ilikuwa kumwamshia Mtwara. Alipoona manyanyaso yanazidi, aliamua kuacha kazi na kurudi zake Dar es Salaam alikozaliwa na kukulia, akijishughulisha na shughuli binafsi za kujitafutia riziki, ikiwa ni pamoja na kuanzisha na kuendesha bendi yake ya muziki wa jazz. Bendi yake iliitwa Mele Blackbirds. Bila kujua wazungu ndio walikuwa wamejipalia makaa. Kwani sasa alikuwa huru kujidhihirisha katika mapambano ya kisiasa dhidi ya serikali ya kikoloni. Itakumbuka kwamba ilikuwa ni kinyume cha serikali ya kikoloni, cha sheria kwa mtumishi wa serikali ya kikoloni kujihusisha na siasa za kupinga ukoloni. Sasa alikuwa huru na akawa anashiriki wazi wazi katika shughuli za TAA, Tanganyika African Association, na hatimaye kushiriki katika kuigeuza TAA kuwa TANU, ambacho sasa kilikuwa chama rasmi cha siasa. Alisaini. Katika kumlilia mzee wetu tunaweza kusema mengi, lakini kwa wingi wa mchango yake kwa chama na kwa nchi yetu ni vigumu sana kupata maneno ya kutosha ya kuelezea kumwenzi kwake. Katika fursa hii ndogo na kutoa salamu za chama chetu kwa mazishi haya. Itoshe tu kusema tunaungana na familia ya waombolezaji wote katika kumwombea marehemu mzee wetu Alisaiti mahala pema. Amin. Kwa kweli, kwa mtu aliyezaliwa Oktoba tarehe 10 mwaka 1926 ametutoka akiwa mtu mzima, lakini kwa michango yake na historia, busara zake, hekima yake, upendo wake, utu wema wake, wana CCM wa Tanzania kwa ujumla tulikuwa bado tunahitaji sana. Lakini tunafarijika kusema kazi ya Mungu haina masisi. Mzee Alisaiti alikuwa ni amana ya Mwenyezi Mungu iliyo aliyoiweka duniani itumike kwa ajili ya waja wake, na sasa ameamua kuichukua ili akaitumia katika mastahiki mengine. Hatuwezi kuhojia mkwani alitoa na sasa alitoa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yako kujifunza kwa sisi tuliobaki kutoka kwa maisha, uzalendo, kujali maslahi ya nchi yake, kujali haki na ustawi wa watu wake wote, kutokuwa na aina yoyote ya ubaguzi wa ukabila, udini, rangi au jinsia au uenewa, na kupenda kujitegemea hadi wakati wa uzee wake. Alikuwa na ofisi yake Dar es Salaam, akaitafutia riziki yake halali kwa ajili ya maisha yake, ambayo ametumia kwa kuwafunza vijana mbalimbali, na bila shaka itaendelea kuwafundisha kuwanufaisha wote walimzunguka. Tujifunze kutoka kwa wenzetu Alisaiti. Asanteni sana, poleni.